Kufika pale nikapata afisa wawili, nikaomba wanifungulie nikaone mzee wangu. Wale wazee wakakuwa wananipatia, wale maafisa wakanipatia story kwanza hapo, wakaniambia kuwa mzee wangu ako na cases nyingi, mzee wangu ni most wanted. Mimi nikamwambia tunataka tu nifungulie kama kuna cases zozote. Nimesa kujua. Wakaniambia hata mzee wako anakujua na polisi kutoka Kongoea. Nikamwambia ni sawa. Sasa baadaye afisa mmoja alitoka, nikadhani ananipeleka nani cell, lakini nikaona anatoka nje ya gate. Nilimfuata nikamongelesha yule mwenye alikuwa amekaa pale, nikamwambia afisa, sinaomba unifungulie gate niongee na mzee wangu. Yule afisa akaniambia mfate yule, na yule afisa mwingine alikuwa ameshatoka ako nje ya gate. Nilikimbia nikamfuata, nikamwambia afisa, naomba unifungulie nionane na mzee wangu. Yeye naye akaniambia mwene huyo afisa, akaniregesha tena kwa yule afisa mwingine. Ilibidi nirudi kwa yule afisa. Nikirudi ninapata yule afisa akawa anacheka. Nikamuuliza, mbona unanicheka, unanitania? Mimi nahitaji kumwona mzee wangu, nimpe chakula nirudi nyumbani. Akaniambia sawa, nifuate. Nikamfuata, akafungua sel. Fungua sel, nikamsikia na yani akawa anaitana na nguvu, wewe kijana, wewe, wewe. Mimi nikasungia karibu kuangalia, nikapata mzee wangu amelala chini, mkono ameulalia, mwingine amekilia hivi amelala. So mimi nikamtingisha nikimuita, lai lai lai, babake sana, babake sana. Kaa hakuna response yoyote. Mimi nikamruka nikaingia ndani ya cell. Kuingia kwa cell nikimwangalia, nikapata kwa mdomo kuna mapofu, macho amefungua, hii mkono ilikuwa amekunja. So kwanza sikumfunga macho, nilianza kumuita babake sana, babake sana, ninamtingisha, lakini hakukuwa na response yoyote. Nikamwambia yule afisa, mzee wangu ni vipi, mzee wangu amekufa? Akaniambia hapana mama, mzee hajakufa, mzee anapumua. Mimi sasa nikawa nimepanic, ninalia, ananiambia mama usilie, mzee wako ako sawa. Sasa mimi nikawa nina ile kufinya roho hivi na press kwa mdomo, ninafanya kama ninampea hewa. Ofisa ametoka ameenda kuita OCS sasa hiyo. Nikang'ang'ana hivyo, sioni response yoyote akifanya. Kajua tu mzee wangu amekufa. Nikamfunika macho. Hii mikono yake nikajaribu kunyosha. Ndio ile ofisa akikuja kulikuwa kuna hiyo nani boksa kwa shingo. Najaribu kutoa ile boksa ikawa iko tight, sikuweza. Ndio ile ofisa akaitoa, akaweka chini. Akasema, "Si unaona hata bwanako amejua na box, na alisema amejua na vest." Nikamwambia visa hizi vest, unaona ni boxer. Amejua na boxer, amejua mwenyewe. Nikamwambia mtu atajuaje mwenyewe.